Haleluya. Tunasema majina yangu ni Jeremiah Ogega. Namshukuru Mungu kuwa mahali hapa. Nashukuru uwepo wenu kwa kunikubali siku ya leo nizungumze na wewe. Sema amen. Amen. Sema amen. Nataka amen ya nguvu. Sema amen. Amen. Haleluya. So leo utaniruhusu nizungumze na wewe kwa muda mchache tu, kama dakika 20 ama 25 kabla sijaleta baba wa nyumba. Haleluya. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo 20. Mathayo 20. Tutaanza mlango wa kwanza. Mstari wa kwanza. Haleluya. Nitasoma Mathayo mtakatifu mlango wa 20 nikianzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kujiri kuwasalimia awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, alipeleka katika shamba la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa kwenda, akafanya vile vile. Mstari wa 6. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Ndio. Kulipokucha, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwape ujira wao, ukianza na mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mmoja dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba walipokea zaidi, na hao pia walipokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba, wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi kwa saa moja tu, nawe umesawazisha na sisi tuliostahimili tabu na hari za mchana kutwa. Naye akimjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho langu limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Amen. Haleluya. Amen. Ufalme wa Mungu unaambiwa umelinganishwa na bwana mkuu wa bosi mmoja ambaye alikuwa anaenda kupatia wafanyikazi fulani kazi katika mzabibu wake. Haleluya. Amen. Kama Biblia ni yako, ungeunderline verse 2 ama mstari wa 2. Kwa lugha ya Kimombo inasema he agreed to pay them. Amen. Number 1, kuna agreement. Sema agreement. Agreement ni makubaliano. Kuna makubaliano ambayo huyu mdosi ama huyu bosi alikuwa nayo na wafanyikazi wake. Amen. Haleluya. Sasa tunaambiwa kwamba alienda kukuta watu wamekaa tu nde. Kama wengine wetu tumekaa tu fuande, wakati mwingine tunapumzika, tunatulia tu mahali. Amen. Akawaambia, mbona mmekaa mahali hapa kwa muda mrefu? Kwani hamna kazi ya kufanya? Wakamjibu vipi? Wakamwambia,
kwamba hatuna kazi ya kufanya, hatujaajiriwa na mtu. Amen. Hatujaajiriwa na mtu. Akamwambia basi, njooni mfanye kazi katika nini? Katika mzabibu wangu, nami nitawalipa dinari moja. Amen. Haleluya. Dinari moja ni kwa sahihi naweza chukulia kama 1000. Tuseme umepewa kazi ya siku moja. Chris, umepewa kazi ya siku moja, umepewa 1000. Si ni pesa nzuri sana? Amen. So alipewa kazi, wakaambiwa baada ya kumaliza kazi utapewa dinari moja. Huyu bwana akaendelea kutembea tembea. Masaa kama saa 3, tuseme ilikuwa ni saa 1 alipokutana na wa kwanza. Saa 3 wakutana na wengine. Akauliza, mbona mmekaa tu hapa, hamna kazi ya kufanya? Wakamjibu vile vile. Akamwambia kwamba hakuna mtu ametuajiri. Hatujaajiriwa na mtu yeyote. Kwa bwana akamwambia vipi? Akamwambia njooni mfanye kazi. Kwa nini? Kwa mzabibu wangu. Nikata hiyo story short. Siku ya leo nazungumzia kuhusu kazi ya Mungu aliyotupa. Amen. Kila mtu aliye mahali hapa alipewa kazi na Mungu. Amen. Uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mnono, uwe mwembamba, uwe unajua umesoma au hujasoma, uwe unajua kuandika, hujui kuandika, uko na kazi ya kufanya katika dunia hii. Amen. You are not here by mistake. Amen. Mwambie jirani yako, niko na kazi ya kufanya. Amen. Niko na kazi ya kufanya. Haleluya. Na mwajiri wetu ni Mungu mwenyewe. Amen. Amekuajiri wewe Jackson, amekuajiri wewe Robert, au ufanyie kazi yake. Baada ya kazi atakulipa. Amen. Hakuna kazi ya Mungu ambayo unafanya katika dunia hii ambayo hailipi. Mimi husema hivi, wakati mwingine zile baraka unapokea sahi ni ile kitu ulikuwa umefanya ukiwa mdogo. Ile kazi ulikuwa unafanya ukiwa mdogo, sasa ni payment. Haleluya. Ni payment umepata. Ile kazi ulifanya, kama ulikuwa unarauka asubuhi kwenda Sunday school, Mungu alipiga tick. Akasema mfanyakazi wangu amefanya kazi yangu. Lakini malipo ya Mungu si kama malipo ya wanadamu. Amen. Mwanadamu ukipatia 1000 atataka umregeshe 1000 ama plus interest. Amen. Lakini Mungu anafanya kazi yake kivyake peke yake. Yeye ako na njia yake ya kulipa watu wake. Amen. Labda alikuwa ameweka leo Joy akifanyia kazi fulani, nitampatia maisha, nitaongeza miaka 2 kwa maisha yake. Lakini sasa wewe kwa sababu uko kianadamu, uko katika hali ya kibinadamu, unakuja kufagia kanisa. Mungu alikuwa ampatia kazi ya kufagia kanisa. Unafagia kanisa, usema nafagia kanisa nipate 90% kwa maths. Na Mungu amekuwekea wewe watakana uongezewe miaka 2. Ndio kunaingia wapi? Unaingia malalamiko. Amen. Mwambie mwenzako uko na kazi ya kufanya. Mwambie jamani, umwambie. Mwambie vizuri basi. Kuna kazi ya kufanya. Ukisoma wakati Mungu alipokuwa kiumba wanadamu, aliumba wanadamu namna gani? Nendeni mkazaane. Amen. Wakati mwingi wanadamu sisi tunafikiria ile kuzaana, upate mtoto, upate wa pili, upate second born, upate third born, upate fifth born. Hapana. Amen. Katika ulimwengu wa kiroho inamaanisha uende ukatafute mtu kama wewe umlee. Haleluya. Tafuta mtu wako na tabia kama zako umlee. Kama uko naombea, tafuta mbea mwenzako umlee. Haleluya. Umbadilishe mwenyewe. Ndio kuzaana huko. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba si uende uzae tu. Ukishazaa aje astahimili. Amen. Uhakikishe amestahimili. Nipeni mfano baba yetu hapa wa kiroho. Baba yetu wa kiroho ako hapa mahali hapa, alipokuja kuhubiria, wakati uliposikia sauti ya Bwana ikinena kupitia kwake, amen, ukasikia kwa nini? Ukuja katika Yesu. Wengine tulikuwa wenye dhambi, tukakuja kwa Yesu. Wengine tukaacha ulevi, tukakuja kwa Yesu. Hiyo ni kazi ya kwanza amefanya. Kazi ya pili kuhakikisha umesimama katika hiyo kazi yako umepewa. Haleluya. Nimesema kila mtu ako na kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Ni vizuri ujue kazi yako ni gani ya kufanya. Amen. Katika hiyo maandiko tumesoma
kuanzia Matthew chapter 20 verse 1 to 16, kuna vitu vile nimesoma. Ya kwanza kuna agreement. Sema agreement. Kuna agreement ambayo Mungu ametuwekea. Na agreement hiyo ni wewe uconfess. Through your confession, ama ukishatubu na ukishakiri kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako, unaweka agreement kuanzia hiyo siku. Ndio agreement Mungu anaweka. Anakuambia katika John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Malipo yako ni gani hapo? Uzima wa milele. Wangapi wanapenda uzima wa milele? Hata tukishakutumbukiza 6 feet chini, futi 6 chini, tuchukue ile nini yako ile jeneza tutie hapo ndani, unajua unaenda kwa uzima wa milele. Raha iliyoje. Amen. Maana kazi yako umeshafanya, malipo utapata kama umefanya kazi nzuri. Amen. Inadepend ni kazi gani umefanya. Biblia inasema apandacho mtu ndicho avunacho. Ukipanda chuki utavuna chuki. Ukipanda kizuri utavuna kizuri. Ukipanda kibaya utavuna kibaya. Mungu si ati ni kama wanadamu. Hapana. Mungu anaenda na vile umemwekea. Ukimpimia robo atakupa robo. Nilikuwa naambia vijana jana, ukimpimia robo atakupa robo. Ukimpimia nusu atakupa nusu. Ukimpimia lita moja atakupa lita moja. Ukimpimia lita 2, lita 4, lita 5 atakupatia kulingana na vile wewe ulimpimia. Amen. Kumbuka wewe ni mfano wa Mungu, sio? Wewe ni mfano wa nini? Wa Mungu. Sisi tunaelewana, anasaidia mtu hapa. Amen. Robert, tuko na kazi ya kufanya hapa duniani. Haujakuja tu duniani uishi, ukufe basi yaishi, hapana. Uko na kazi ya kufanya. Umeingia katika agreement na Mungu. Chukua mwingine muingize katika hiyo agreement na Mungu. Amen. Nimesema agreement ni wokovu ulionao. Sema wokovu. Wangapi wameokoka mahali? Sema tu kweli. Ukweli tu. Yesu akija leo, jiulize hilo swali kuanzia saa hii. Ama wakati wote unatembea katika dunia hii, jiulize, Yesu akashuka saa hii mahali niko, nitaenda ama nitabaki? Maana katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Hii mambo yote tunafanya hapa, hii dance yote tunafanya hapa, tunafanya mazoezi ya kwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kila mtu ako na kazi ya kufanya. Namba 2. Kila mtu ako na kazi ya kufanya katika wokovu. Amen. Kila mtu ako na kazi ya kufanya katika wokovu. Au kuokoka bure na mainjo. Au kuokoka bure, labda uliokoka sababu ya mume wako. Unajua sijua. Labda uliokoka juu ya sister. Labda uliokoka juu ya familia yenu. Mungu alikuokoa ufanye kazi fulani. Shida ni ile sisi tunafanya kazi zingine tofauti. Umepewa kazi, umeambiwa enda hubiri injili. Unaenda kuhubiri umbea. Enda hubiri injili, enda hubiri uchuki. Enda hubiri injili, enda hubiri mambo mengine ambayo hayapo. Haleluya. Yeah, so uko na kazi ya kufanya katika hii dunia. Hakuna mtu ana kazi. So tambua kazi yako siku ya leo. Amen. Namba 3. Wafanyakazi wako wengi, ukikataa mwingine atafanya. Amen. Wewe kataa kudance, mwingine atadance. Wewe kataa kuimba, mwingine ataimba. Wewe kataa kufagia, mwingine atafagia. Wewe kataa kubeba viti, mwingine atabeba viti. Wewe kataa kuja kanisani, mwingine atakuja. Usidanganywe, watakuja wote. Atijua hukuja, watu wote watakuja kujidanganya mwenyewe. Amen. Atijua sijafagia kanisa litafagiwa. Nani kwambia? Nani alisema? Amen. Mungu ananileta bishop hapa, bishop wetu hapa. Atafagia kanisa. Jana tulikuwa tunafagia kanisa na watoto. Mama amekaa ametulia. Anaswasi. Wewe sijua kazi yako ilikuwa ni hiyo. Pate baraka yako. Kuna mambo umeomba, yani kila siku mpaka ulitaji. Wewe Mungu nyumba. Baba nyumba. Baba na ufanye kitu. Wewe nyumba. Mungu anakuangalia tu. Anakuja kufanya kazi yake kupe nyumba, wewe ukaa. Ngoja nyumba kwa nyumba nyumbani. Umekaa kwa TV utangoja sana my friend. Kama utafanya kazi ambayo Mungu amekuletea katika hii dunia ufanye. Amen. Haleluya.
So, wafanyikazi ni wengi duniani na Mungu hupeana malipo sawa. Malipo sawa. Hakuna mtu anayepewa malipo nyingi au malipo kidogo. Kila mtu anapewa malipo sawa. Ambao nini? Uzima wa milele. Amen. Uzima wa milele. So hizi kazi nataka tuulize hii swali. Hizi kazi ni kazi gani? Unajua mtu anashangaa anaongea kuhusu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni gani? Kazi ya Mungu si kuhubiri peke yake. Hata kuhubiri hiyo ni just hiyo just by the way. Hiyo itaishi hapa duniani. Mbinguni hakuna kuhubiri. Unajua hiyo? Amen. Amen. So kazi ya Mungu ni number 1, bearing fruits, ama kuzaa matunda. Kuzaa matunda. John 15 verse 2. Tutasoma mwenyewe kwa lugha ya Kizungu alafu tafsiri Mungu akitusaidia. Uwezo wa Bwana. Yohana 15 mstari ule wa 2. Inasema, he cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Ndio ukiwa jirani yako, ulize umezaa tunda gani? Tukiangalia hapa kanisani umezaa tunda gani? Angalia tu. Uko na tunda lako hapo ulizaa. Umezaa tunda gani? Muulize jamani, hii si nini? Si ati nagombanisha. Hapana, mimi nawafundisha. Umezaa tunda gani? Muulize umezaa tunda gani jamani? Najua hakuna. Wewe unasema sasa tunda ni nini? Tunda ni mwenzako. Amen. Haleluya. Kuna mtumishi fulani alinifundisha